Kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa mbunge wa Kigoma mjini Clayton Revocatus Chipando maarufu Baba Levo imeendelea leo Julai 8 katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Kigoma. Akizungumza baada ya kikao cha mahakama, wakili wa walalamikaji John Seka amesema mashahidi wa upande wao wameendelea kutoa ushahidi kuhusu madai yanayohusu uchaguzi huo. Sasa siku ya leo tumekuwa na kesi ambayo ilisikiliza mashahidi 6 na hivyo kufanya sasa mpaka tumemaliza jioni ya leo tukiwa tumefanya jumla ya mashahidi 7 kati ya mashahidi 16. Kwa upande wa wakili huyo, ushahidi umejikita katika madai ya matumizi ya rushwa, hoja za udini pamoja na vitendo vya matumizi ya mabavu vinavyodaiwa kufanywa na Baba Levo na walinzi wake wakati wa kampeni na siku ya uchaguzi. Hoja zinazobishaniwa ni hoja kuhusiana na mambo ya udini, kwamba Baba Levo kwenye kampeni zake alitumia hoja nyingi za udini ili kuweza kupata ushindi na kuwashawishi wapiga kura. Jambo jingine ambalo limekuwa likijadiliwa sana ni hoja kuhusu matumizi ya rushwa na takrima, nalo mashahidi nao kwenye siku ya leo wameliongelea kwa kina. Jambo jingine ilikuwa ni kuvurugwa kwa taratibu za uchaguzi na sheria za uchaguzi, hasa na mambo yanayohusiana na namna ambavyo mawakala waliondolewa kwenye vituo, nalo mashahidi wameliongelea. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kuhusu rushwa na takrima, nalo limeongelewa, na matumizi ya mabavu na nguvu zisizo za kawaida zilizofanywa na Baba Levo na wasaidizi wake ambao ni walinzi wake binafsi. Wakili huyo amesema mashahidi wamehojiwa na mahakama ikiwa ni sehemu ya mchakato wa kubaini ukweli pamoja na madai hayo kabla ya uamuzi wa mahakama. Baada ya mashahidi wa upande wangu kuyaeleza hayo, walipata fursa ya kuhojiwa kwa kina na mawakili wa serikali na mawakili wa Baba Levo ili kuweza kung'amua au kuweka mashimo kwenye ushahidi huo. Kwa upande wa utetezi, wakili wa Baba Levo Emmanuel Thomas amesema sehemu kubwa ya ushahidi uliowasilishwa na walalamikaji unategemea sana video zilizochapishwa mitandaoni, na kuongeza kuwa upande wake unataka kubaini nani aliyerekodi video hizo na uhalali wake kama ushahidi kutumika mahakamani. Kwa upande wetu sisi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za uchaguzi maelezo ya mashahidi wao wote tunayo. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kadiri inavyoweza kusoma mashahidi, maelezo ya mashahidi na kuandaa maswali ya dodoso ambayo ni maswali ya msingi ambayo yanajikita kwenye shauri lenyewe la uchaguzi. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine maswali yetu kwa asilimia kubwa yanajikita kulingana na ushahidi waliouleta, ambao asilimia kubwa ya ushahidi wao umejikita kwenye linki za Facebook, Instagram na YouTube. Kwa hiyo maswali yetu makubwa na ya msingi yanajikita huko kuhusiana ni nani alirekodi, ni nani alirekodi na vifaa gani, hizo video walizichukuaje, zilifikaje kwa walalamikaji, zilifikaje mahakamani. Kwa hiyo hayo ndio maswali ya msingi ambayo tunajikita kuhakikisha kwamba kuonesha kwamba hizo video authenticity yake haiko proper, lakini sio tu haiko proper na kuonesha kwamba hata chain mnyororo wa upatikanaji wa hizo video una shida kwa jinsi ya maswali ambayo sisi tunaya. Kesi hiyo bado inaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu kanda ya Kigoma, na Kanyuka TV itaendelea kufuatilia mwenendo wake kwa karibu ili kukuletea taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe kwa habari za uhakika na kwa wakati.